35 billion sinapotea kwa ghost workers, which means wewe mekupari kuendeza inchi na vichaka vya ukora na ukapira. Moturi ya kusaiti huyu kimuangalia visuri ataisa ukuruka, haseme yeye ni kusikia usikii, lakini ni yeye akusaiti. Wacha niwaambie makanisa, nyinyi mnaokota pesa mingi sana mukitumia china ya Mungu, tolea Mungu. Lakini ukweli tukiangalia na ile hekima Mungu amepea kila mwananchi, tunaona ya kwamba ni wakora, ni ile vichaka vya wakora vimeingia katika makanisa. Bwana Raila Otinga umeaibisha Wakenya muda mrefu sana, umeaibisha Wakenya muda mrefu sana. Kumbuka 2007 ulisinda mwenzako na 1 million plus, saitia wale vijana waende vocational training, kama vile mbunge wa Bunyula amesasa sponsor vijana wake wa 200 ambao amewapeleka katika vocational training wachisaitie. Huyu ni mtu wa Vision 2030. Simba Arati ni mtu wa Vision 2030. Ninakusema Bwana Simba Arati, mimi nakutambua kama rais ambaye atakuja kuokoa nchi hii. Aya, kwa machina naitwa Tom ama Thomas Somoni kutoka Gucha, usaliwa wa Misesi sub location. Mahali mbunge ambaye ametoka anaitwa Alfa Miroka, wenye maringo na ana kazi achui maendeleo ya watu wake. Kwa hivyo ni vizuri sana, mimi naona kusaliwa katika nchi nzuri lakini iko na uchafuko fulani. Chusi nilisema Kenya yetu iko na uchafuko wa vichaka vya uvisati na ukabila. Hiyo vilianzishwa na mwanzilishi wa hii taifa, nje wa Kenya. Tutaweza kupali hii mchafuko uendelee? Sisi ndio peke yetu tunatupa nchi msuri Mungu alitupea na baraka. Ukitaka kuamini hii nchi iko na baraka, tembea kaunti ya Kisii, mahali pia Mungu ametujalia kupata kiongozi peke yake. Tunaamini na tena tunasema ya kwamba mwaka ujao baada yeye ni rais ambaye mtarajiwa atakuja kuokoa hii taifa. Kuingia uongozi kwa huyu governor alipieka vichaka 800 ghost workers. Wakati alikuwa na pieka vichaka akapata 800 ghost workers ambaye wanakula pesa ya county bila kasi, na wanakula pesa mingi sana per month. Nje sile pesa siko kuna wili ile county. By 10 hiyo county ilikuwa na 42, ilikuwa kimaendeleo ilikuwa 42 out of 45, ilikuwa kukufa. Lakini Mungu, kwa sababu wale watu, unajua wale watu wa, ni Waisraeli wengi, ni weusi wa Kisini, Waisraeli wengi wako katika SDA Sabbath day, wakaenda maombi, Mungu akawasaidia kiongozi ambaye anaitwa Simba Arati. Ndio maana narutishia watu wa mahali alitoka huko Nairobi, mahali akiwa mbunge, na narutishia wale watu wa Nairobi ambaye mahali alikuwa na akilisa. Asante sana kwa kutupea mtu mwema katika kaunti yetu. Kupieka sile vichaka vimefanya Kisii saa hii inataka Wakenya wote 47 counties plus serikali ya Kenya itasame Kisii, inaona Kisii inaendelea kuna wili, iko top 10. Na ningeomba serikali, kama wewe unachari wananchi, support yule governor ndio akuwe kielelezo
kwa visasi ambaye vinakucha. Kwa sababu ule governor ni mtu wa Vision 23. Nje, kama serikali ya Kenya, ya sahi, wewe umepieka vichaka vya wakora. Hapana, ucha pieka vichaka vya wakora. Atungeona Kenya kiko kwa kaseti sahi. 35 billion sinapotea kwa cost workers. Which means, wewe mekupari kuendeza inchi na vichaka vya ukora na ukabila. Umesema 80% uende kutoa NYS. Hiyo ni ukabila na ukora ndani yake. Peana 80% kwa mama. Mama ni 47 counties. Kwa kila county ilete watu wake bila inaleta usuru. Mimi ni ndume na ndume ni kasi. Hata ukienda nyumbani uambiwa ndume ni kasi. Minyama yote yasema ndume ni kasi. Tafadhali, mbunge mwingine mzuri ametoka county ya Bungoma, katika constituency ya Bumula, anaitwa Jaka Nelson Wamboka. Niliona umefanya kazi mzuri sana. Tafadhali rais, hita huyu mbunge, hita yule gavana wa Kisii na wale pagavana kina Nyatembea mwenye anaendelea kaunti yake naendelea kuna wili, wawe advisors wako. Wachana, mimi naona hata Moturi ya kusaiti. Moturi ya kusaiti. Huyu kimuangalia visuri ataweza ukuruka. Haseme yeye ni kusikia usikii, lakini ni yeye akusaiti. Nikimalizia, nikikuja katika makanisa, wacha niwaambie makanisa, nyinyi mnaokota pesa mingi sana mukitumia china ya Mungu, tolea Mungu. Lakini ukweli tukiangalia na ile hekima Mungu amepea kila mwananchi, tunaona ya kwamba ni wakora, ni ile vichaka vya wakora vimeingia katika makanisa. Wewe kama mwenye ambaye unalokota sadaka na umetengeneza sure, mbona sure hii yaonekana ni matachiri, watoto wa matachiri ndio wanasoma hapo? Kama yeye kweli hiyo ni kanisa, kumbuka kila ambaye tunaendelea kukemea serikali ya Kenya ni kututoa ushuru na kuchenga manyumba ya nyambaye. Sisi wenye watolewa ushuru wa chini hatuwezi kaa kwa hiyo nyumba. Na hiyo nyumba inaruti na inauzwa. Inauzwa kwa nani? Inauzwa kwa nani? Rafiki, sita wa ya Kenya tuko nayo. Kenya ni nchi mzuri, lakini vichaka vya wakora na ukabila vimemaliza Kenya. Vijana wameshindwa kupata mwelekeo kwa sababu ya hiyo vichaka. Nikiruti kwa mheshimiwa kiongozi wa upinzani bwana Raila Odinga. Umeaibisha Wakenya muda mrefu sana. Umeaibisha Wakenya muda mrefu sana. Kumbuka 2007. Ulisinda mwenzako na 1 million plus. Lakini ukawa soft. Wacha nikuambie my friend. Ni sisi tunamuka subuhi, tunaaja mabibi zetu na watoto wetu, tunakuja kwa polling station, tunakupigia kura. Simama na sisi. Ikija 2013, watu hawakuchukua kura. Ini walitumia zile vichaka vya wakora. Hiyo vichaka viko paka mutiani. Mahali mutiani unasetiwa, likeche natoka, inakuja kwa masure. Hiyo ni biashara viko Kenya. Tumeshindwa kupata daktari mzuri, engineer mzuri,
kila kona. Kwa hivyo wewe kama unaona uwezi kumaliza vizuri, heri usisimame. Na mambo ya kusema ati unaintosi mtu, usapoti mtu, wachana hiyo biashara. Hiyo biashara inafanywa na wakora. Kwa sababu mkora ndiye anataka akitoka anapeana mkora mwenzake. Kenyatta mwenyewe alikuwa anatafuta mchinga ama mkora ambaye wataweza enda pamoja. Mzee Jomo Kenyatta mwishoye akapata Daniel Dorothy Chemoi, akaja na mbinu ya kusema fuata Nyayo, fuata vichaka vya wakora na uvisa na ukapira. Niposa vijana wetu wa Kenya wanalia. Kwa hivyo ukitaka kuendelea, tusaidie kiongozi rais wetu kwa kumusaidia vichana. Kama nyinyi ni watu wa atini munaokota pesa, saidia wale vichana waende vocational training. Kama vile mbunge wa Bunyula amesasa sponsor vichana wake wa 200 ambao amewapeleka katika vocational training, wachisaidie. Huyu ni mtu wa Vision 2030. Simba Arati ni mtu wa Vision 2030. Ninakusema bwana Simba Arati, mimi nakutambua kama raisi ambaye atakuja kuokoa nchi hii. Wananchi wote wakuangalie vile unaendesha kisi. Na asante sana, pigana na waka gavana wote, ukue number 1, uwe kielelezo, tukutoe katika pale, tukuche tukuweka taifa, usimame na Kenya iweze kuenda katika vile Amerika imeshaenda, vile Britain imeenda, vile China imeenda. Asanteni sana.